Sikiliza nikwambie dakika ina. Sijui unanielewa. Wewe hayakuhusu. Fuata mambo yako yanayokuhusu. Sijui umenielewa lakini. Mimi nitoke na Rami, nitembee naye, sio mambo yako. Alafu unamshika nini? Hebu mwambie nani. My destiny. My destiny. My destiny. My destiny. My destiny. Hivi tu. Yaani ilikuwa umetoka umbali mrefu na kidonda kikubwa kama hivi jamani. Tena ukiwa mwenyewe, hem niambie kuna tatizo gani? Anaitwa usinifiche niambie tu. Yaani mamdogo kusema tu kweli. Mimi nilikuwa nipo tu nyumbani pale. Nimeenda kwa kijana mmoja pale wa garden. Alikuwa anafanya usafi. Tukaongea. Akaja mama. Akaanza kufoka akaponya panga kwa yule kijana akanikata nalo bila sababu yoyote. Nini? Hivi mama ana akili kweli? Na babako alikuwa wapi muda huo? Yaani kuhusu baba. Nasema hivi, wewe sio mwanangu. Na sitajihusisha na chochote kuhusu wewe. Ukiumwa usiumwe, una tatizo gani, nisisikie hata siku moja unasema baba, mimi sio baba yako. Hawezi kunisaidia kitu chochote. Hivi mzee ana akili kweli eh? Yaani mambo kama yanayoendelea bado anafumbia macho. Itoshe, umepigwa na panga. Yaani kakatu kijingalika, yule mwana kwa kama zuzu, yule mzee yule ana tatizo gani lakini? Yaani huyo mama nitenda kumtifua mule ndani. Au tukashita. Yaani kusema kweli tu baba pale ambiliki wala askiki. Hata tukimshtaki yule mama sizani kama kuna kitu kitaleta matatizo. Sasa kwangu ataambilika, atasikia. Nyanyuka hapa tukaje naye. Angalia tu tunachoonyesha. Wasichenja. I say. Kwa hiyo sasa hakuweza kupatiwa huduma ya kwanza ina maana. Si ndo maana yake. Ndugu yangu. Yule mwanamke ameondoka lakini roho yangu inaniuma. Hawezi kuamini. Usiku mzima sijalala kwa sababu ya kile ambacho nimekiona jana. Na kilichokuwa kinaniumiza zaidi ni ile jeraha alilokuwa nalo na namna alivyokuwa analia. Unajua nikijaribu kufikiria kwa haraka haraka naona kama wewe pia umeweza, yani kitu ulichokifanya, yani ulichokifanya wewe ni ukatili mkubwa sana. Kwa sababu mtu hawezi akatembea na kidonda labda kilomita 6 kuja kukufuata wewe akiamini wewe ndio unaweza kukihudumia kile kidonda chake. Na wewe umefika umekikataa. Yani mpaka muda huu tunaozungumza mimi na wewe hatujui huyo mwanamke yuko wapi. Eh, brother hii ni mbaya sana kwa kweli. Hicho ndo kinachoniuma zaidi. Unajua kama mtu kasafiri kutoka mbali kuja mpaka huko. Ina maana kuna kitu ambacho amekiona kinaweza kumsaidia. Lakini kitu ambacho mimi kinaniogopesha zaidi na kilichonifanya nisimsaidie ni familia yake. Familia yake ni wagombi sana. Hofu yangu ni kwamba kama lile jeraha kalipata kule kwao, akaja hapa kwetu, akapata matatizo, matatizo yakaongezeka zaidi, familia yake itatuchukuliaje? Pengine yule mzee wake anaweza kahisi sisi ndo tumefanya hivyo. Bila kujua kwamba inawezekana huko alikotoka, sisi tumekuja tu kumpa msaada. Mimi nadhani hapa cha haraka haraka ni kujaribu kufanya mawasiliano naye kwa sababu namba zake za simu unazo nadhani. Hii itaweza kukusaidia kujua kama yupo salama au hayupo salama. Na kama ukibahatika kumpata Yohani kapokea simu yako, muombe hata msamaha basi. Jitahidi umuombe hata msamaha kwa sababu ulichomtendea ni kitu kibaya sana blaz. Mimi nakwambia ukweli hivi, kitu kibaya sana yule wewe umtendea. Kwa ile hali aliyokuja nayo, sidhani kama hata alikumbuka kubeba simu. Kwa hiyo mikono yake hakuwa na simu kabisa. Sasa kama nitashindwa kumpata kwenye simu, itabidi niende kwao. Yaani umekikataa kidonda chake. Unataka uende nyumbani kwao. Hata kama ningekuwa ni mimi,
nisingeweza kukubalia ni hilo vurugu lake, huo mtiti wake. Aisee, ningejaza watu huu mtaa usingeweza kuamini. Kwenye uhalisia tu, kama huwezi kumtumia meseji, hauwezi kumkaribia pia, kwa sababu ana hasira na wewe. So akipokea simu yako, jitahidi kumbembeleza na umombe msamaha. Najua bado anakupenda. Unajua Odochi, kuna wakati unakuwa na akili sana kwa hiyo kufikiria. Na akili zako zinakuja ukiwa hujalewa. Sijajua ukiendaga huko kulewa. Huko unaziacha akili huko huko au unakuja nazo hapa. Itabidi ili nifanyie kazi mapema sana, ili nijue hali ya usalama wake iko vipi. Ah bwana, basi tutaonana baadaye. Hapo unavyoniona nimekosa nuru kabisa mpaka ya sura. Siko sawa kiakili, kifikra, wala siko sawa kwa chochote kile. Uwezi amini, mtu ambaye siku zote nakwambia nampenda, na ndo mtu ambaye furaha yangu, ndo kila kitu kwenye maisha yangu, ndo siku zote mtu nakwambia ndo mpenzi wangu, ndo faraja yangu, ndo furaha yangu. Uwezi amini kwa kitendo alichonifanyia Kai, mpaka sasa najihisi kwamba sina faida yoyote katika hii dunia. Nimemnunulia mpenzi wangu kitu ambacho nilihisi kwamba kitampendeza, kumbe akili yangu ilikuwa fupi sana. Kwa zawadi nilomnunulia ni aliikataa, alinisema vibaya. Nimejisikia vibaya sana, yaani mpaka kuongea hivi siamini kwa kitendo ambacho kimetokea. Kaina, rafiki yangu, kwanza nikupe pole kwa anayokukuta. Pole sana, lakini mimi naweza nikakushauri kitu kimoja. Kwa kuwa mwanaume wako unampenda, usikate tamaa. Huwezi kujua moyo wake ipo siku utabadilika na akakuelewa. Kwa hiyo ni bora ukapambania destiny yako ambayo unaiamini katika moyo wako. Mimi naamini Kai ni binadamu, ipo siku tu atakuelewa. Kuwa na subira. Asante sana rafiki yangu. Ndio maana sikuchukua uamuzi wowote, nikajua kwamba Kai ndio destiny yangu. Na ndio maana nikaja kwako kuomba ushauri, kwa sababu nilijua tu lazima nitakapoondoka kwako nitakuwa ni mtu mwingine na sura yangu ndio itarudi. My destiny. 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 Bwana Dochi, nimekuita hapa kwa sababu moja ndugu yangu. Bibi mkubwa anahakikishia malalamiko yako. Anadai hujamlipa kodi yake sasa hivi karibia miezi mitatu. Na mkataba wako unazungumza kabisa na unajua namna ambavyo unakutaka wewe ulipe kodi yako. Sasa sijajua changamoto kwa upande wako ni nini. Mpaka imefikia hatua mnaanza kupigishana makelele hapa na bibi mkubwa. Unajua leo mimi niseme kitu kimoja ndugu yangu. Mimi na wewe sisi ni watoto wa kiume. Alafu uhangaikaji wetu kwenye utafutaji huko tofauti tofauti. Unaweza ukakuta leo nimepanga nilipe kodi tarehe 15. Lakini inapofika tarehe 15 siku ambayo tumeshaidiana na bibi mkubwa, na kuwa sina hiyo hela kwa wakati huo. Si umeelewa? Lakini kutokana na changamoto ambazo nazipitia sasa hivi, naona kidogo sasa hivi alhamdulillah naweza kukamata vimia vimia mbili. Mimi ni kuahidi tu ndani ya huu mwezi huu unaouona huu nataka nifanye kitu. Kuna jambo nitafanya.
Hiyo nadhani ni kauli ambayo huwa inatolewa na wapangaji wengi sana, lakini changamoto inakuja ni kwenye kutimiza. Kama utaniahidi ndugu yangu kweli kwa kipindi ambacho umekiomba utaitimiza, basi fanye iwe kweli. Kwa sababu mimi sipendi haya makelele ambayo mnapigizana ni mkubwa, na unamjua namna ambavyo alivyo. Wezu, ulikuwa wapi watu natupa ikaeka umundani, tunakutafuta? Eh? Asa ndapo ndapo mfanyaji? Jamani, huyu mtoto kashaenda kuzua mabalaa huko. Umeenda kwa umehangaika, umeumia, utakuja kutupa ikaeka za kutibia kweli? Kwani na maana ujui kinachoendelea? Kinachoendelea nini nawe dada? Kwanza, we nani? Wezu, ushaenda kuokota wazazi huko ulipo. Jamani, wewe wazazi wako washia kufa. Eh? Mama yako kashia kufa, umeenda kumtafuta mama tena. Huyu dada hata muendani kabisa. Asa, jamani, huyu mweupe, wewe mweusi, ninaenda na vipi? At least ungetafuta hata size yako. Wewe mweusi na yeye mweusi, umeenda kutafuta dada mweupe. Alafu, mdada watu maskini ya Mungu, anaonekana ana hela. Wewe kwenu maskini mama yako alikuwa. Eh? Sasa makelele ya majirani, si majirani wanalalamika kwamba mimi napiga kelele au achana nao. Unajua kila mtu anao starehe yake. Yaani starehe ya kwanza ya pombe ni ukorofi na makelele. Ukiona mlevi amekosa hivyo vitu viwili, huyo anajifunza kulewa kiongozi. Ninakwambia tu kweli. Atakuwa anajifunza kulewa wewe. Basi ndugu yangu, mimi nilikuwa na mishemishe zangu, naenda kwa yeye jambo langu. Tutasiana baadaye. Ah, bila shida. My destiny. My destiny. Yaani huyu jamaa usija anajiona yeye nani. Mtoto mdogo kapata nafasi tu ya kusimamia wapangaji, anaona kama anaweza katumiliki na sisi. Sasa huyu ngoja ni muende kwanza nipate ile kibo. Unaifahamu kibo? Nimpigie kwanza kibo. Nikipiga kibo, nikirudi nipo kibo. Alafu nitamuonesha sasa maswala ya kibo inavyokwenda kibo. Haijui kibo huyu. Lakini sani, huyu ni mdogo wangu, basi jaribu kumheshimu. Mama yako mdogo? Huyu mama yako mdogo huyu? Mbona muendani? Jamani. Zuu. Mama yako mdogo gani dada yako unakana na yeye wewe hata hauna? Umemtoa wapi dada ya watu kwenda kumokota ukota huko kuja kuleta mabalaa? Nachoka na nyie. Na shida na baba yako au mama yako hapo? Una shida na mamangu au babangu? Nilijua tu. Yaani wewe uwezi kuwa na mzazi kama huyu au ndugu kama huyu eti mama yako mdogo. Huyu anamtaka mama yangu. Yaani ndio ameendana. Wote wana hela. Weupe. Yaani wanaendana kabisa. Karibu, karibu. Mamangu yupo ndani. Zuri na wewe kuna kupokea wageni. Jamani Zuri. Nilijua tu ule mdada ndani yale anakuta mamangu. Sasa yule kuna kukuta ukuta watu jamani. Na safari yenyewe ishailisha siendi. Nani anayenipenda? Ni muumini nani? Ni muumini nani? Ni muumini nani kwenye maisha yangu? Ni muumini nani? Rami, mbona kama upo sawa? Ulikuwa unaenda wapi? Kuna mambo yanayoendelea ndani mimi sijayapenda kiukweli.
na nakoenda sidhani kama nastahili kwenda na mtu yoyote. Hivyo basi natoka kwenda sehemu ambayo naona mimi nitapata furaha yangu. Hata mwenyewe nilikuwa natoka kwa samani kidogo. Jero zungumze na wewe. Sawa ndugu yangu. Twende sio na swasi. Lami, naomba niende tukatembee tembea wote, maana nimemisi kutembea na wewe. Na vipi kuhusu mama yako akijua? Kuhusu mama yangu usijali, aku mama ananisikiliza sana, kwa hata usiwazi kusuia. Please. Nimwamini nani? Nimwamini nani? Anayenipenda ni nani? Ndugu yangu, yani sehemu nilipokuokoa ni sehemu pabaya sana. Yani sehemu pale unapochungulia ni kwa mzee mmoja ana hela nyingi sana na hana masiala na watoto zake na mali zake. Jinsi ninavyokuona hapo wewe, una tabia ya wizi, una tabia yote. Naomba nikuulize, ulikuwa unaona nia gani pale mpaka unachungulia? Kwanza ndugu yangu, ni vibaya sana kwanza kuongea na mtu hujamjua jina. Naomba nijitambulishe ndugu yangu. Mimi naitwa Rio. Na pale uliponikuta nilikuwa namchungulia mwanamke mmoja hivi ambaye nilienda kumwangalia. Na bahati mbaya sikufanikiwa kumuona na sijajua. Pengine wewe ni mwenyeji maeneo yale. Unaweza kunisaidia kitu? Sasa kuzungumzia Zuu, ni kweli Zuu anakaa hapa. Na Zuu ni mtoto wa yule baba. Alafu cha pili, Zuu pale wamehama ni kitambo kidogo, kama wiki mbili au wiki tatu. Pale Zuu wamehama, wamehamia nyumba nyingine. Kama nilivyokuambia tangu pale mwanzo awali, yule mzee ana hela na kanunua nyumba nyingine ni nzuri kama ile. Anawezaje kuhama bila kutoa taarifa? Na ili hali anajua kabisa kuna mtu ambaye anakuja kumwangalia. Anyway, sio tatizo. Wewe ni mwenyeji hii mitaa na haya maeneo yote. Unaweza kunisaidia sehemu ambapo wamehamia hawa watu? Mimi yani kifupi zaidi, mimi mtau ni mwenyeji. Alafu yule mzee ni tunajuana ni kidogo, sio sana. Hadi alipoamia mimi napajua nyumbani kwake. Nashukuru sana brother. Yaani utakuwa umenisaidia kwa asilimia kubwa sana. Sawa, haina shida. Kwa hiyo mwanamume wenzangu, haina shida, nitakupeleka. Ila sitofika, nitakuoneshea nyumba. Na sijui nani atakaye niliwaza. Nina mengi kichwani, naumia nawaza. Na sijui nani atakaye niliwaza. Nikienda kule naambiwa vile, nikirudi huku ndo yale yale. Mapenzi yanachanganya niende shule, nikapate hata ushauri wa bule. Nani anayenifaa tukafana? Nani anayenipenda tukapendana? Nani anayenifaa? Nani anayenipenda? Sania, mlikuwa wapi? Mnavyoonekana kuna mahali mmetoka. Unaweza kaniambia mlikuwa wapi? Wewe Dakina, mbona unaongea kwa hasira hivi? Afu mbona kama unaongea kama umeumia? Eh? Sasa swala la kutoka wapi, kwenda wapi, tupo wapi na nani, wewe unakuhusu nini? Nyamaza. Hivi wewe mtoto una matatizo gani kwenye kichwa chako? Hivi unachokiongea unakisikia kweli? Nikukataze mara ngapi kuhusu kuongozana na wewe kijana? Hivi wewe una shida gani huyu mtoto huyu? Sada kero, kwa nini unaongea kwa hasira hivi? Eh? Kwani mimi nikitoka na Lamu kuna tatizo? Au shida yako ni nini? Yaani unalopoka tu uofi chochote, nimetoka kutembea. Hivi unakisikia unachokiongea? Na wewe kijana, unaniangalia nini?
Kwenda Keina. Mimi nikitembea na Sania kuna shida yoyote? Samani jamani. Naingilia mada ambayo inahusu. Kwani Keina? Kwani una shida gani mpaka unamfukia mdogo wako kiasi hicho? Hivi za titi kwa hadhi tuliokuwa nayo ya familia yetu. Hivi nachoshwa na naumia kumuona mdogo wangu anaongozana kutembea na huyo kijakazi. Sikiliza nikwambie da Keina. Sijui unanielewa. Wewe hayakuhusu. Fata mambo yako yanayokuhusu. Sijui umenielewa lakini. Mimi nitoke na Rami, nitembee naye, sio mambo yako. Alafu unamshika nini? Hebu mwachia neno. Yaani naongea mnashikana mikono. Kwani una tatizo gani? Ah, nishamshika sasa. Sikiliza. Mimi nitoke na Rami, nitoke na nani? Hayakuhusu. Fata mambo yako, fata maisha yako. Usipende kunifuatilia. Mbona nichosha? Eh? Kama utaki jinyonge basi. Kufa kabisa. Huyu mtoto kachanganyikiwa na nini? Kweli huyu ana akili kweli huyu? Lakini Keina, kulikuwa na haja gani ya kumpokea mdogo wako kiasi kile? Kwani kuna shida gani ya kuongozana na yule kijana? Anyway, mimi hayo ni mambo ya familia hayanihusu. Kwa kuwa nimekufikisha salama, basi acha mimi niondoke rafiki yangu. Sanaona siku nyingine. Sawa mami? Ah. Basi sawa, tutawasiliana. Smile basi. Ayo, bye. Ayo, bye. My destiny.